Konja hata siezi karanga uwe hai chagala bagala niko tayari kulipa gharama sitasimama maovu ya kitawala sitasimama maovu ya kitawala had to get wadhifa una deserve bila kasha makashfa hizo saa tikenyo wanaeza sheni nyungu ya kusa ama keto ya shisha fuko unasikia echo unajua tamani ya mali na sazi ya kifuli eyo ujaibiba juba unakaa kitu risking jail time police bullets for unaweza argue crime doesn't pay lakini wezi dismiss justice in a bay wizi ya na 40 days 365 days later anaendelea kugrow fata do anything for power ready to lose their head for presidency bora bayone kwa currency sababu gani ziko affected na turbulence nikiflanga ni measure the same feeling matatu zikipitia portal za